ukiwa katika dunia na uvunje sheria za dunia, utastakiwa kulingana na katiba ya hapa duniani. Ukivunja sheria tena au kufanya mema katika maisha yako hapa duniani, kumbuka kuna hukumu ingine iko pale mbinguni. Utahukumiwa kulingana na sheria za pale mbinguni. Tumshukuru Mungu. Ukitazama ukuu wa Mwenyezi Mungu, kumbuka Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuumba mbingu na dunia. Alitenganisha nchi kavu na bahari, akaona ni vyema samaki wakae ndani ya bahari na wanyama wengine wale wanaishi katika bahari, na akaona ni vyema binadamu wakae nchi kavu. Tunamshukuru kwa hiyo. Mwenyezi Mungu akikosea, nani atamsomea katiba? Nani atamhukumu? Hakuna wa kumhukumu Mwenyezi Mungu. Hakuna wa kumsomea katiba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye muumba mbingu na dunia, ndiye kufanya apendavyo. Akiamua bahari ikauke, bahari itakauka. Akiamua nchi kavu ijae maji, nchi kavu itajaa maji. Huyo ni Mungu, achunguziki na apimiki. Sifa ni kwake muumba mbingu na dunia. Wanyama ni wake, wanadamu ni wake. Kuna wanyama wanakaa na wanadamu na kuna wanyama wanakaa misituni. Hiyo ni uamuzi wake. Yeye mwenyewe akaamua kukaa mbingu na akasema wanadamu wakae duniani, na ndiyo maana akatawanyisha bahari na nchi kavu ndio tupate mahali pa kuishi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu, ule ashindwi na ufanya apendavyo. Kwa kuwa hakuna mahali popote mwanadamu katika dunia ama mbinguni anaweza kaa chini na kumhukumu na kutoa kitabu chake aseme Mwenyezi Mungu amekosea kwa hii ama ile. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mtakatifu wa watakatifu, na ndiyo maana alimtuma Yesu Kristu aje atuokoe dhambi zetu na tusamehewe makosa yetu. Sababu ya Yesu Kristu, Yesu Kristu amekaa kuume kwa Mwenyezi Mungu. Tunamsifu na tunashukuru. Hakuna Mungu kama yeye. Ukiona ukuu wake utashangaa. Anasema katika maandiko matakatifu, anasema dunia ni kama tone la maji katika ndoo. Tazama yale maji vile ni mengi, na yeye mwenyewe anaona dunia ni kama tone la maji katika ndoo. Mwenyezi Mungu hachunguziki, ndio mwenye kuweka ile maji. Akiamua ikauke, inakauka. Yeye aombi ruhusa ama aulizi mwanadamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukuu wake na kwa uaminifu wake. Yeye mwenyewe anafanya apendavyo. Hata mahali amekaa katika kiti chake cha enzi, haezi mwamukia mtu yoyote. Amesema haezi achia mtu yoyote kiti chake cha enzi. Sifa ni kwake, sifa ni kwake. Ukuu wake na uaminifu wake ndio mnaona dunia inakaa namna hii. Na ukitoka hapa duniani, hapo pengine ni mipango yake, sio mipango yetu. Sisi tumejipanga hapa duniani, lakini Mungu ametupangia zaidi maisha mazuri milele na milele. Tunamshukuru kwa wema wake. Ukuu wako wewe, enda watu wote, wewe hautikisiki. Sifa ni kwako wewe, ukisema umesema, bariki umebariki, kimuahidi Abrahamu, wewe kweli huchunguziki. Amen, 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 amen.